Maritwa Bernardi Mungai, Pastor, Kanitha wa Magogoni. Na muthenya wa umuthi ndina gikeno ni undu wa mambura maria mauma thiini wa giikaro giki gia kanitha wa Magogoni. Na ni ndiracokia ngatho ni undu wa aria megutugeneire na makiria ona ndungata cia Ngai iria ciuma thiini wa giikaro giki ni tondu ni hari wendo munene ndona. Riu ningi ona uhoro wa kuhoera ni undu wa kuruta wira wa Mwathani undu ucio ni ndina ngatho ciaguo. Uguo othe aria muma thiini wa giikaro giki ni ndiramucokeria ngatho ngihoya Ngai amuturie. Na riu ningi muthii na mbere na kwendana ona kumaniriria rugendo-ini ruru ni wega ni tondu maundu mothe ni mathii wega na Ngai ni aturathima. Amen. Ngitagwa Agnes Njoki wa Mungai. Sehe ya muthenya umuthi ni twakena ni tondu niguo arikia kuheo license ni twacokeria Ngai ngatho ni tuguthii na mbere na huduma. Nä tå rutanäire kaua muoyo amå rathime o hamwe na arata aitå arä a matå nyitä rä ra må thenya wa må thä Ngai amå rathime ndagwo ndä nä cindå nä ndagakäona må thenya wa må thä nä å ndå wa dad kå heo kä ngere no aingä ya gå tuä ka må hunjia nä thengio nä å ndå wa arata arä a mokä te arata mamå Ngai oroo marathima na matå rie mä aka mä. Bernard is our pastor now. We're praying sana because he's very special and at home there. And we are grateful to God that amekuwa authorized now anaweza shikanisha weddings, anaweza dedicate watoto. And we thank God. My name is Justine Njeri Kinaka. Bwana asifiwe. Ninasikia kuendelea kumtumainia kwa maana ni Mungu wa kweli na ni Mungu wa haki. Bwana asifiwe. Yeye sio Mungu ambaye anadanganya na sio Mungu ambaye atakuacha. Kwa hivyo ni tumaini langu nijishikishe naye katika kila safari yangu, naye akuwe wa kuniondekania. Nimefurahi kuingia kwa Mboi kwa Gedeti. Magedeti ndio yule pale, na tumefurahi kuwa watumishi wa Mungu pia mbele zenu tumenyenyekea. Na hata Bernard ingawaji tunamwombea furaha yake kuu iendelee kuwa ni kumngoja Mwokozi. Basi majina yangu ni John Gesia Mwangi. Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wangu. Nafurahia kuokoka na kumjua Yesu ambaye aliingia katika maisha yangu na akabadilisha mwenendo wangu. Alipata mimi naelekea kuzimu, akanipindua na kuonyesha mimi njia ya mbinguni, na akanishika mkono. Tumeandamana na yeye siku baada ya siku. Kabogoge wake mani ndiye ninahudumu na kanisa la Pefa kule Komo. Hakika sijakuwa kule kwa muda mrefu, lakini kwa ile miezi michache nimekuwa pale, nimemwona Mungu. Ni mshuhuda ya kwamba hakika Mungu anatenda kazi. Natamani kupigania ambacho Mungu aliweka ndani yangu, ambacho ni wokovu. Bwana wabariki na niwapenda. Amen. Nawasalimu sana katika jina la Bwana. Ninafurahi kwa vile nimeona wapendwa ambao tumejuana miaka iliyopita wametembea hapa kwa wingi kutoka Gatuanyaga, mahali ambapo mimi nilikuwa. Nikiwaona hapa niwaambie mumetia hii kanisa moyo. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kututembelea. Nami niseme nafurahia nikiwaona, sio tu nyinyi, hata wengine, kama ilivyokuwa wito ambao Mungu aliniita na wengine. Amen. Amen. Na Yesu ni Bwana, sina mbaya yoyote, ingali naendesha hii njia ya kwenda mbinguni, sababu ninajua hata nini mnangoja. Mungu awabariki na awadumishe ndani yake. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Kwa majina naitwa Vincent Muma, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka maombi yangu niwe nikimtumikia, nikiendelea kuwa mzee zaidi. Hiyo ndio ombi langu la kila siku. Nimebarikiwa mahali hapa kanisani mwetu,
kuwa na mke wangu ambaye tunatembea naye safari hii. Mke wangu mahali uko, usimame jamani na useme jambo kwa kanisa. Yeye ninampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Na washirika wote, ni furaha yetu wana wa Matangi Foundation kukua pamoja nanyi. Kwa jina niseme naitwa Duo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi wanashiriki kanisa la PCA pale Makongeni, na pia I'm one of the elders. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Baradi, na huko tuko imara. Naitwa Pastor Alice Kenaga, na Kenaga ndiye yule mume wangu, na Yesu simanga wiki wa. Na ninaendelea na kazi ya Mungu nikiwa ndani ya Yesu, na hiyo kazi naifurahia sana. Bwana asifiwe. Majina mengine inaitwa Mama Morote, lakini napenda sana kuitwa mchungaji. Bwana asifiwe. Na hivyo ukiniona niite pastor, nitafurahia sana. Haleluya. Kwa sababu ni mtumishi mzuri. Nilipokuwa nimekaa hapa nilikuwa natafakari wakati hii kazi ilianza huko Magogoni. Tulikuwa wakati tulipotoka kule kwetu wa Tanga, tukakuta hapa hakuna kanisa la pefa. Nenga kutoka kanisa la Ponyega, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kuhusu rafiki yangu mchungaji Bernard, ningesema ya kwamba inafaa afike hiyo kiwango, sababu amekuwa rafiki wangu na timu yake ambayo tumekuwa tukifanya na yeye ya PMF. Nimeona mtu ambaye ana ujuzi ya kuongoza. Pata mtumishi. Mungu abariki tena bibi yake. Tumekuwa hata wakati huu tunaenda ushirika na yeye. Ni watu wazuri wa Mungu, mkiwashikilia vizuri mtaenda mbali. Kwa hivyo wabarikiwe wakifanya kazi ya Mungu, Mungu aendelee kuwatenda mema. Amen. Amen. Anaitwa Mkunda kutoka Redeemed Gospel Church hapa Magogoni. Nimekuja maana sikutaka kumiss askofu. Nilikuwa nataka kusema kwamba hata wewe sikutaka kukumiss. Amen. Kuna kaklipu nilichukua hapa kuhubiri wakati nilikuwa hapa, huwa kila sana chikumbusha yale mambo ulisema. Na huwa ni baraka kwangu. Amen. Wacha niseme ya kwamba Pastor Bernard mimi ninamjua. I recall one day ulipokuja hapa nilisema kama ungemwapisha haraka mimi nilikuwa nikumchukua. Nilikuwa nimemtayarisha. Pamoja na mke wake, they are ever smiling people. Ninamjua ni mtumishi, ni rafiki. In fact kila wiki ninaendanga kwake kutembea. Kwerio ya ubo ishi iria. Mwakati ya woshua. Amen. Jesu ni mwega. Yara hoya mwenye wa mwude. Nihono kete. Yute matua mega. Tudie na abere na mwenye njia. Asifiwe. Amen. Mimi yangu ni mwachache, sababu yeye kwanza amekubali, sababu nilikuwa na hope. Yeye akikataa nao mimi singeendelea na siwezi nikaendelea. Lakini vile amekubali, nao mimi nimekubali zaidi. Bwana awabariki. Amen. Yes. Mashugaji sasa mkuje. Kuomba ya kwamba neema zako zitaangukia maisha yako. Na kweli Bwana, mafuta yako kama iliyowekwa kwa Daudi itamuingia. Na sasa ewe Bwana, kwa mafuta hayo utaweza kumuongoza kutenda na kufanya mapenzi yako katika kanisa hii. Neno lako likajaa ndani yake. Na kujaa neno lako likijaa ndani yake. Nikawa ni nuru inayomulikia nyayo zake. Anaongozwa na nuru la neno lako, ikawa ni kwa utukufu wako ewe Bwana. Na Bwana, huduma yake ikaweza kuwa na heshima na ikapokelewa katika jina la Yesu tunaomba. Basi sasa tunamweka hii kara. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kare twa kitikyo ni kaida ya kare twa kijaliria oyire twa kwa ndia kare twa kuruganda ndake na ntwa twa kora ku flat ya mushia. So abogatwa nyaga ukai tigeda mugeje mumujia ya pere ya tumame.
Amen. Amen.